mention kuhusu kanumba kupingiza kwenye bongo movie and stuff like that. Unaongelea utazungumziaje kifo cha Kanumba na as well as Elizabeth Michael? Actually, hiyo waga ilezeki sana sababu ina utata kidogo, na lakini pia uwezi kujudge kitu ambacho una wakifanyacho. Obvious wamekuwa kiongea kwenye media, wamekuwa kiongea watu hivi na hivi na hivi, lakini ukweli anaujua marehemu na ukweli pia anaujua Eliza. Nafikiri hicho ni kitu ambacho naweza kusema. Lakini kwa sisi wenye imani tunasema kwamba yote tumemwachia Mungu, ndio mpangaji na Mungu ndio anajua ukweli. Lakini binadamu hatuwezi kujua ukweli wowote, wala huwezi kublame mtu wala kublame kitu. Yani, you have to take as Mungu kasha panga amepanga. This might be uncomfortable for you kidogo, lakini Wolpa, naomba nikuulize, kumekuwa na beef kati yako na Sarah wa Harmonize? Not really. Actually, mimi siwezi kuwa na beef. Pia sijawahi kuwa na beef, lakini pia ni mtu wa kujishusha sana. Kama naona hii kitu inatokea inakuwa beef, ni mtu wa kujishusha sana. I think ilikuwa ni story kidogo, lakini pia mimi sipendi kuongelea sana hao watu kwa sababu ni vitu ambavyo vimeshapita. Ila naamini kwa mashabiki inakuwa ni mzuri kuongelea ili mashabiki waelewe what's going on. The thing is, ilikuwa siku nafikiri ya Mama's Day. Harmonize akamweka mama yake kwenye Instagram. Katika kuexplore, mimi nikaona ile picha ya mama, na mama yake alikuwa ni big friend of mine, ni rafiki mkubwa sana kwangu, as in alinichukulia kama mtoto wake. So the caption and the picture ikanifanya mimi ni comment. Ile ndo ilipoanzia, ndo matatizo yalipoanza. Yule binti alivyoona nime comment akanifuata WhatsApp, akaanza kuni crush like stop doing what. Kiukweli mimi nikakosa hata jibu la kuwamwambia, kwa sababu sija comment kwenye picha ya bwanako, nime comment kwenye picha ya mama. As in tamaduni zetu za Kitanzania, mama wa mwenzio ni mama yako, na yule pia alishakuwa mama yangu, alishakuwa rafiki yangu. Kwa nilichokifanya mimi nika comment as kutoka moyoni mwangu, you know. Kwa hiyo nika munch alichokiandika nikaweka ili watu wa judge. Hakuna watu wakajudge wakasema ni huyu dada hajafanya vizuri nini na nini nini. Kwa hiyo nikaona inaendelea kuwa mbaya, ikabidi nitoe. Kutoa then Hamo ndo akafanya mambo yake, najua yeye sio ikaposti nini nini. Kwa hiyo ikajitengeneza kama beef, lakini kiukweli mimi nilitaka niliepuka kidogo sio beef, kwa sababu mtu kama unajua umeshaachana alafu vitu vinaendelea kuongeleka, na kwa unaumiza hata wale watu ambao uko nao, wanaamini kwamba labda bado mnatakana au bado mnapendana, which is haiwezekani. By the way, alivyonifanya, nafikiri mimi sidhani kama naweza kusema eti bado namtaka. Itakuwa basi, itakuwa mimi niko kidogo kichwa changu labda sijui, au labda sijui ananifanya nini mpaka niwe bado namtaka, ingalika ameshafanya vitu ambavyo sio vizuri kwangu. Kwa hiyo watu wanaongea, mashabiki wanaumia. Kwa hiyo mashabiki wake wanaumia, wakongwe wanaumia, wanajikuta wanaifanya inakuwa beef. Lakini for me sina beef, na nafikiri sitaki kuongelea sana, wala siwezi kutaka kuendelea kuongelea. Nafikiri ni move on na maisha yangu, basi nilivyo sasa hivi. Still on that one, no? One more question on that. Wolpa, Harmonize alipaint picture ambayo alipost like 11 guys wenye alionyesha fans ni kama umekuwa umewa date. Ni kweli? Nafikiri mashabiki wote walimvamia na kumtukana.
kwa sababu hata wale nileo fanya nao video as in kama kazi nao walimenishaniwa. Yani aliwamesha. Kwa hiyo kwa mimi binafsi si kuchukia wala si kukasirika kwa sababu niliona pia amepanic. You know the guy loved me a lot. Siko niliona amepanic tu. Yeah, niliona amepanic tu na ni maumivu ya mapenzi as in hivyo. Kwa hiyo nilimuona amepanic na sikumshangaa. So yeah.